Tukipiga hesabu ya watoto 1000 wale watoto 400 tuliwatoa tukapata tunapata shilingi 700 kwa kila muhula. Shilingi 700 kila muhula walimu wapitie tunawajua na kama ni mitani tunajua na serikali inaleta mtani. Hizi pesa mwalimu anapora akijenga manyumba lakini tunataka kusema hivi. Kuna huyo bomche ambaye ni Zecha. Hapa yeye ndiye amekuwa kateli wa ile shule na kina Robert na kina Mzee Nyanje hawa ndio wanamdefend mwalimu kwa sababu walienda mwamsefu wakamdefend. Wakaenda mteza wakamdefend. Tunashangaa mwalimu yule anekosea demotion hakumbani nayo. Mwalimu yule ashtakiwi Mr. Done huyu head teacher hapa Mr. Done hana siku yeye atafanya makosa huyu mwalimu apigwe kiboko. Ezekiel Machogu, waziri wa elimu, sisi tunakuomba, tumechoka huyu mwalimu uasi wenye ameufanya na hakuna lolote lenye linachukuliwa hatua. Tunakulalamikia wewe waziri wa elimu, uje hapa uje utusaidie. Na hata kuna mengine, kuna watoto wetu pia wameenda Rwanda, kuna kitu chenye kimetoka kutoka huko Rwanda, lakini hata hawa watoto hata shilingi hawajapewa. Done sisi hatumutaki aondoke hapa shule kwa vile hana transparency, hana ule transparency kwa wazazi. Anachukua pesa za wazazi anazikula. Watoto wanaanguka mitihani. Tangu waje hapa watoto wako chini. Kwa hivyo tunalia sisi wazazi wa mwenza mwenye Bwana Ezekiel Machogu, tusaidie upate kumuondoa huyu Done atoke katika hii shule.